Hapa ni Kigamboni Siwani kwa Mkolea. Leo nimekuja kutangazia kiwanja chenye ukubwa wa mita 300 kwa bia milioni 35. Kiwanja hichi kimepimwa, kina hati kamili ya wizara. Kutoka hapa nilipo kuelekea barabara ya lami ni mwendo wa mita 100. Neighborhood ya ukweli kabisa kama unavyoona. Hawa ni majirani. Mtaa mmoja mzuri. Huduma za kijamii zimefika, umeme uko hapa site. Kama unavyoona kiwanja ni hichi, jirani kapiga fence, bado kufunga fence ya nyuma na fence ya mbele. Tajiri uanze ujenzi wa nyumba yako. Kiwanja kipo kati ya mji Kigamboni, kama unavyoona. Kutoka hapa kuelekea lami mwendo wa mita 100, kutoka hapa kuelekea kivukoni mwendo wa kilomita 5, kutoka hapa kuelekea daraja la Mwalimu Nyerere Vijibweni ni mwendo wa kilomita 3. Unaona? Kiwanja hichi kimepimwa, kina hati kamili ya wizara. Tajiri, njoo uchukue kopi ukafanye search, umalize biashara. Eneo halina mgogoro. Mmiliki ameridhia kuuza yeye pamoja na familia yake. Eneo ni hili hapa kama unavyoona. Eneo lipo tambarare kabisa na halikaliwi na maji. Eneo lipo mita 100 tu kutoka kwenye lami mpaka kufika hapa nilipo. Unaona hii nyumba? Hii nyumba imejengwa kwenye kiwanja cha square mita 300. Unaona kama unavyoiona. Na kiwanja chetu cha square mita 300 kingine ni hichi hapa. Na hichi pia kinachofuata hapa ni square mita 300. Hii ni barabara ya mtaa kama unavyoona. Na hawa ndio majirani. Mtaa mmoja mzuri sana, mtaa unaeleweka kama unavyoona. Unaona? Kigamboni Kisota kwa Mkolea. Mita 100 tu tajiri unafika hapa kwenye hili eneo letu. Na hapa ninakupeleka barabara kubwa ya lami ili uweze kujionea vizuri zaidi. Hichi kiwanja sio cha kuchelewa, sio cha kukosa kabisa. Twende kwenye lami ili uweze kujionea vizuri zaidi. Umeona mazingira haya tajiri eh? Umeona eh? Neighborhood ni ya ukweli kabisa. Na hapa nakupeleka kwenye lami ili uweze kujionea vizuri zaidi. Umeona mtaa wewe? Mtaa kishua yani. Mtaa unaeleweka kama unavyoona. Twende kwenye lami tajiri. Kiwanja ni hichi hapa. Umeona? Mtaa ni pambe. Kiwanja ni hichi hapa. Umeona? Kiwanja ni hichi hapa. Majirani hawa. Umeona? Tukisema ni katikati ya mji tajiri, tunamaanisha ni katikati ya mji. Umeona? Umeona neighborhood hii? Mtaa mmoja unaeleweka sana. Na hapa tunaelekea kwenye lami. Ili uweze kujionea vizuri zaidi. Wewe unasema kwamba alipe 180. Umeona? Tunafanya tunachukua. Wewe unataka master kama master au lazima iwe na jipu. Umeona eh? Tajiri, naomba unisikilize mimi. Makelele ya huyu dalali mwenzangu usiyasikilize. Biashara za mna ile wenye biashara. Umeona? 150 nzuri. Umeona? Hapa tunaelekea kwenye lami moja kwa moja. Ingilia. Unaona uchafu? Ile na yenyewe atakamia na. Unaona lami ile pale? Tajiri, kiwanja kina ukubwa wa mita 300. Lakini ipo nyingine ya 100. Bei yake milioni 35, hati kamili ya wizara. Sio pesa kufanya. Hii ni Kigamboni Kisota. Ipo na ajeni nyingine ipo hapa. Unaona? Lami hapa hii. Kama unavyoona. Mitaa inaeleweka.